ina kazi kubwa sana ya kufanya. Simba ina mambo makubwa ya kuwafanya kuaminisha mashabiki wao. Kama kile ndo kikosi cha kwenda kucheza ligi kuu ya NBC, kama Simba ile ndio kikosi cha kwenda kucheza mashindano ya CAF Champions League, lazima tuwaambie ukweli, timu hawana. Yes, tuwaambie ukweli, wana kazi kubwa ya kufanya. Labda mwalimu wa Simba kuna kitu anakifanya behind, lakini kama ndo timu yake ile anaitegemea, wachezaji wale waliowasajili kwa ajili ya kuwavusha kwenye CAF Champions League, kwenye mchezo wa ngao, mimi nasema hapana. Mbona umekata tamaa mapema sana Dosa? Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kutoa muda. Imekuwaje kwa Simba Sport Club kuhusiana na performance kwa michezo miwili mfululizo ya kutoa sare imekufanya ukate tamaa moja kwa moja? Shida ni iko wapi labda? Bushiri, nyota njema huonekana asubuhi. Nyota njema huonekana asubuhi. Dakika 180 Simba wamecheza bila kufunga goli, haijawahi kutokea. Lakini achana tu kwa sababu hawajafunga goli, angalia namna wanavyocheza. Timu haina muunganiko, timu haina maelewano, lakini timu haina mchezaji mzuri, haina mchezaji mbaya. Wote wako kwenye kundi hili moja. Yaani ukisema wachezaji wabaya sawa, ukisema wachezaji wazuri sawa. Sasa unajiuliza, Simba hii ndio kwenda kucheza mashindano ya CAF Champions League? Simba hii ndio kwenda kupishana na Yanga? Ndio maana nikasema wakati mwingine najiuliza, viongozi wa Simba hawakujifunza atmosphere ya msimu uliopita kwa mashabiki wao. Miaka ya 2000, mwanzoni miaka ya 2000, 2003, 2004 mpaka 2005. Klabu ya Real Madrid ilikuwa ndio klabu pekee duniani kusajili wachezaji wakubwa kwa wakati mmoja. Golini palikuwa na kina Casillas, pembeni kule kulikuwa kina Carlos, Fernando Hierro, McManamani, kina Figo, kina Zidane, kina Di Lima, David Beckham, kina Makelele. Mastaa wote wako pale. Lakini ile timu haikufanikiwa kufanyaje kuchukua ubingwa. Mwisho wa siku kocha akafukuzwa. Mwisho wa siku wachezaji wale waliuzwa, wengine wakaachwa. Na hiyo imetokea kwa sababu gani? Wamesajili wachezaji wakubwa lakini hawakudeliver. Maana yako ni ipi sasa? Hawakuonyesha. Kwa hiyo inawezekana wachezaji waliosajiliwa na Simba ni wazuri, lakini mpaka dakika hizi, dakika 180 hawakuonyesha. Hawaonyeshi. Unawapa kipaumbele cha kuchukua ubingwa? Na haiwezekani. Kama nilivyosema mwanzo, nyota njema huonekana asubuhi. Simba walipaswa kuwaonyesha mashabiki wao kwamba sisi tuna deserve msimu huu kuchukua ubingwa. Hivi mfano, Simba angeshinda hizo mechi mbili, si ndio? Simba angekuwa na matumaini makubwa kwa kikosi chake kwenda kucheza dhidi ya Yanga. Lakini mashabiki wao pia wangekuwa na imani kwa namna tulivyocheza Kagame. Tuna nafasi ya kumfunga Yanga tarehe 12. Tuna nafasi ya kupishana na Yanga tarehe 12, lakini pale mchukue shabiki gani wa Simba alafu muulize swali kuhusu timu yake. Wewe Dosa mwenyewe unadhani mechi ya dabi ya tarehe 12 ambayo watu wengi wanadhani kama ni moja ya mechi tough sana, kwa namna ambavyo performance ya Simba kuna utafu wote unauona kwa alivyocheza dakika 180? Dakika 180 za Kagame alivyocheza, siamini Simba anaweza kufanya kitu chochote kwenye hiyo mechi. Dabi itabiriki. Sawa. Na wakati huo pia 2005 Madrid ilikuwa nakutana na dabi yake, lakini hakuwa anafungwa. Kwa kikosi kile cha Simba, Bushiri, hakuna matumaini yoyote kwa wana Simba kuelekea kwenye mchezo wa ngao. Itokee tu dabi kwa sababu inachezwa na nje, itokee tu kwa sababu Simba na Yanga wanafahamiana vizuri, lakini mimi nasema binafsi sioni mafanikio ya Simba kwenye huo mchezo wa dabi. Wanamchezo dhidi ya Singida Kagame kule. Na ni mchezo ambao Singida wanahitaji wanataka sana kushinda, na sana wanataka wachukue ubingwa ili waendelee kusalia pale. Lakini Singida pia anakwenda kutoa tafsiri sahihi ya Simba Sports Club kwenye hiyo mechi ya kesho. Lakini pia kuelekea mchezo wa ngao.
pia kuelekea mechi za ligi kuu. Sababu tunaweza tukasema zile timu zilizokutana na Simba hawachezi ligi kuu, hawafahamiani. Anaenda kucheza na Singida, mara kwa mara wanakutana, lakini bato la Singida na Simba unalifahamu, unalijua. Lakini nyuma ya pazia Singida kuna mtu pia anampa nguvu. Hapo sasa kumpa nguvu. Nani ambaye anampa nguvu? Inafahamika, inajulikana. Ikicheza Singida na Simba, timu fulani inahamia kule. Singida akifungwa na Simba kana kwamba kafungwa na timu fulani. Na huo ndio uhalisia. Ndio maana nikasema kama kuna namna Simba wanahitajika kuwatia imani mashabiki wao, viongozi wao, ni hiyo mechi dhidi ya Singida. Dosa, Depu kaekwa sokoni tayari huko. Shambuliaji ambao mlimzungumza kwa ukubwa zaidi, Young Africans wameamua kumweka sokoni tena. Sikuwahi kumzungumza kwa ukubwa. Nisiwe mnafiki. Wana Yanga wengi walimzungumza kwa ukubwa sana. Nisiwe mnafiki, nikaonekana anabadilika kama kinyonga. Sikuwahi kumpa hizo sifa Depu anazopewa na baadhi ya watu. Moja, Depu ameshindwa kuapprove walimu tofauti waliopita ndani ya Yanga. Lakini kiwango cha Depu pia kimeonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ni wa kupita ndani ya Yanga. Unajua Bushiri, unaweza ukamsajili mchezaji ukasema huyu mimi naweza nikafa naye. Kwa kiwango chake. Yes. Mfano leo Yanga ukisikia mtu anasema Alan Okello anauzwa, kelele zitatokea. Kwa nini Okello? Kwa sababu ni mchezaji mzuri. Ana kipaji kikubwa. Anaweza akakusaidia misimu 3-4 mbele. Sio kwa Depu. Depu kaekwa sokoni, unasikia watu wanapiga kelele. Lakini Depu nafasi yake kaletwa nani? Kaletwa Ture. Kaletwa Shalulile. Hata kocha uwe mwendazimu unampanga nani? Kitu gani ambacho kimemfelisha Depu kwenye kikosi cha Young Africans na ligi ya NBC kwa ujumla? Mimi naamini uwezo. Hakuwa na kariba kubwa. Ni mchezaji tu ambaye ikitokea bao la kichwa anafunga. Ikitokea penalty anafunga. Basi. Depu na Prince Dube wangelikuwepo sasa hivi wote kwa pamoja. Na ni Dube angekuwepo pale Young Africans. Unapewa option, umpange uanze na mmoja, unaanza na nani? Depu na Prince Dube. Na Prince Dube. Dube ameshatuonyesha sisi muda mrefu. Dube sisi tumemuona muda mrefu. Na Dube ligi kuu ya Tanzania bara anaijua vizuri. Yanga anawajua. Na vilabu vingine anavijua. Kwa hiyo hata mimi pia ningeondoka na Depu. Na nani na Dube? Ningemwacha Depu. Depu ningemwacha. Yaani mimi Depu hata unichukue Ibrahim Dumbia na Depu. Mweka Ibrahim Dumbia tena hapo. Sweka la watu ambalo la kutumainiwa la Simba Sport Club unamkompea tena na Depu ambaye amewekwa sokoni. Nimesema hivi, mimi ungeniwekea Depu na Ibrahim Dumbia. Unamchagua nani? Depu na Ibrahim Dumbia unaenda na nani Dosa? Nimeshamaliza. Na Dumbia. Mimi nimeshamaliza. Sema umemaliza, mimi sikuelewi. Umesema ukiniwekea Depu na Ibrahim Dumbia umeganda hapo hapo, unaenda na nani? Nimesema hivi. Mimi nimeshamaliza. Wanawake ni taifa la leo, ni taifa la kesho. Lakini wameshaonekana kwenye nyanja tofauti kwamba wanafaa kuwa viongozi. Wewe shahidi. Mara mwisho tulikuwa kwenye mechi ya Chamanzi pale, Yanga Princess na Simba Queens. Nini kilitokea? Na ni mara ngapi sisi kama nani Yanga Queens Yanga Princess tunakangwa na Simba Queens? Nani mkombozi? Waswahili wanasema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Na mzazi alotajwa hapa sio mwanaume. Mwanaume haiko kwenye kundi la mzazi, anaiko kwenye kundi la mlezi. Watu wanashindwa kutafsiri haya mambo. Mwanaume sio mzazi, ni mlezi.
Shule ukiambiwa mlete mzazi wako, peleka mama. Mzazi? Yes. Mkubwa tunapeleka baba. Peleka mama, mimi ndo nakufundisha. Hapo ukisema mlezi. Mlezi peleka baba. Mama ni huyu. Moja. Lakini Yanga Princess, changamoto unajua tumebumundwa sana na Simba. Simba Queens wametubenua, wametuweka hivi kwa sababu nini? Usimamizi kwenye upande huu hakuna. Sasa kuna hoja mimi kusema wana Yanga wampe kura huyu? Kuna shida mimi kumwambia huyu mdada anatufaa? Na mimi nakwambia Bushiri. Niko hapa Zitek. Priska anashinda. Sawa, tutoka kwa Priska. Ikumbukwe kipindi cha nyuma Dosa, dada yetu Nifa ni miongoni mwa watu ambao walitoka kwenye mitandao na kusema kwamba ana ndoto ya kuja kuwa mmoja wa viongozi pale Young Africans, lakini baadhi ya watu walimbeza sana ya kusema wewe endelea kuuza vipodozi, mengine hautoyaweza Dosa. Nikasema nataka nije kupata comment yako kuhusiana na swala, na tumeona wewe ni miongoni mwa watu ambao unapigania, unasema kwamba wanawake wapewe kipaumbele kwenye uongozi. Nifa anaweza, hadhi anayo, nguvu anayo, nafasi anayo. Na mimi naendelea kumwombea Mungu. Kama nia yake ni ya dhati kuja kutuongoza Yanga, tunamkaribisha. Na ataweza. Na anaweza. Ili uwe kiongozi, kwanza lazima mafuta uwe nayo. Sasa unafikiri kama Mamina anaweza? Ili uwe kiongozi lazima mtee uwe nao. Unajua mtee? Sasa mpa hiyo chambo cha Diamond. Sasa mpa hicho. Kwa hiyo Nifa ni mmoja mfanyabiashara maarufu East Africa Mashariki na Kati. Na ni mmoja mjasiriamali ambaye amewaonyesha wanawake wa Tanzania kwamba mwanamke anaweza. Sio kumtegemea mwanamume. Anaweza. Kwa hiyo kama nia yake ya dhati anaitaka kweli kuwatumikia Yanga, anawataka kweli Yanga. Na mimi kwa sababu mimi sina shida naye kwa sababu najua ni mwananchi. Aje kwenye uchaguzi unaokuja. Afuate taratibu. Afuate mwongozo. Nitasimama, nitapambana kuhakikisha nia aliyoikusudia anaitimiza. Na wewe utakuwa nyuma yake. Nitasimama. Mna dada ambaye kwanza ukiangalia bidhaa zake ni OG. Unajua maana OG? Mtoto 2000 mnajua OG? Unajua. Au unadhani ndio kutumia vitu OG? Mimi juzi nilikwenda na wife pale dukani kwake. Yes. Kigamboni wewe? Kigamboni. Nilikuwa na kijilaki changu, shemeji yako anataka kung'aa. Unajua wanawake wa sasa hivi lazima wang'ae. Sio kampa mafuta nazi mwanamke. Haini kama unampenzi afu unampa mafuta nazi ujue. Labda atoke kwa Nifa mafuta. Mafuta yanatoka kwa Nifa hata kama nazi yanakuwa na ubora zaidi, si ndio? Nifa cosmetic. Shemeji yako kafurahi. Hivi ninavyokuambia kopo la lotion analiparamia kama vile anaonja asali. Kumbe ni lotion tu ile. Ngambia wewe punguza, hiyo ni lotion. Kwa hiyo Bushiri, matumaini ya kwanza kwa wanawake ndani ya Yanga ni Priska Kishamba. Tumaini linalokuja ni dada yetu Nifa. Na wanaweza. Na inshallah mimi kila wakati baada ya sala nawaombea dua. Moja, watimize azma yao, ndoto zao, lakini pia na waasa sana dadangu Priska kwa sababu yeye ndio yupo karibu. Akawe mzalendo wa timu. Kuna mambo mengi sana kwenye hivi vilabu. Kuna mambo makubwa sana kwenye hivi vilabu. Akawe mzalendo, akawatumikie wananchi. La mwisho Dosa kuhusiana na Faisal Salum, na alitajwa sana kuhusishwa na baadhi ya vilabu mbalimbali barani Afrika, lakini pia katikati ulisikia tetesi kwamba Simba, lakini tena imerudi kwa Young Africans ni kama amemalizana naye. Zandani alisema kuna baadhi ya vilabu vilipeleka ofa, walikataliwa ofa yao, lakini tena yanaibuka amegoma kuongeza mkataba na Young Africans, inasemekana wamemalizana naye. Yanga wanachokifanya ni safisha njia. Yaani wanataka kila sehemu alionusa Simba wao ndio wanasafisha.
Simba ndo wa kwanza kumtaka Shalulile. Lakini shida tu wa Simba kuna makundi mengi. Na kila kundi linataka kuonekana yeye kipaumbele kwenye kutoa nini? Mzigo. Wamedelay kwa Shalulile, watu wamepita naye. Mtu anakuambia Shalulile mzee. Sasa Shalulile kama ni mzee, vipi kuhusiana na chama? Kama Shalulile ni mzee, kiwango cha Shalulile na kiwango cha Ibrahim Dumbia vipi? Waache kudanganya. Kwenye hili Simba amefeli. Na kama taarifa zinazoenea kwamba Faisal amemalizana na Yanga, hili litakuwa ni pigo jingine kwa Simba. Kwa nini Simba na sio Azam FC? Simba alikuwa anamtaka. Thamani ya kitu ukionei thamani mpaka kitakapokuwa kimekuponyoka. Yaani leo ikitokea Mungu kamenichukua mimi mbele ya haki, wapo wananchi watasema Dosa alikuwa nguzo imara kwenye timu yetu. Lakini kwa sasa utakuona kama mpiga kelele. Kuna chawa. Unatumika. Mnafiki. Lakini ndio ukweli. Hata sisi Yanga tulimwona Faisal wa kawaida. Tukafanya tunalofanya Faisal si akaondoka alivyoondoka. Tunapambana kuhakikisha tunafanyaje? Tunamrudi. Lakini kurudi kwa Faisal Yanga kumsajili Faisal ni dhahiri. Yale maneno yangu kuambia kwamba kuna uwezekano timu moja wapo kutoka nchi hii huenda ikafanya vizuri zaidi kwenye CAF Champions League. Ikitokea Faisal ameenda kwenye klabu kimoja kati ya hivi Yanga. Akaenda Yanga. Si ndio uko karibu kumalizana naye? Yanga ndio inataja wameshamalizana naye. Sasa umeniuliza kuhusu Yanga, si ndio? Ndio. Sasa angalia namba 10 una wachezaji wawili kati ya Alan Okello na Faisal Salum. Pembeni kule una Zakwan. Huku kuna Chigwanda. Kangwanda, si ndio? Juu pale